I think I want to remind our president, Mr. Ruto, to remember very well how we campaigned for you, how we stood with you when you were being replaced by the former regime. And all we knew by then is that you were going to be replaced. We promised with no attractions, there will be no extrajudicial events. And so far, you can see all what you say in your lives. The treatment you have given to Mr. Kachako, who campaigned for you day in, day out, I remember very well. You contributed a lot of his money to have your campaign. And if you can go to the extent of disrupting so that Gashagua can be embarrassed, honestly speaking, kwani Mungu aliko wewe ujue Mungu wako, lazima ujue Mungu wako, na hii yote maneno unafanya utalipa. Na hapa duniani inalipiwa hapa duniani. Na tena nikuambie watu wa Mount Kenya na watu ya Gema injeno, ukiwatesa ndio wanakuja wote pamoja. Na hii resolve unaona saa hii, sasa wewe ndio umeshikanisha mlima. Wacha vile mlikuwa nasema Kachagua anashikanisha mlima, wewe Ruto ndio umeshikanisha mlima. Vile tumeshikana hatutawachana na tutakutoa asubuhi. Vile tulikuwa tunasema tukaumira tena, saa hii tutatoka mapema ndio wewe uende nyumbani. Sisi tunakuuliza wapi atoke, familia aende kwa familia yake. MCA wangu huko ni Muru pia, bwana mkuu aende nyumbani. Na tafadhali wale wanakuwa device au wanakaa karibu na wewe, ujue hao ndio wamekupoteza. Sisi na akina Kachagua ndio tulikuwa marafiki zako za ukweli, sisi ndio tulikuguide mpaka wewe ukachaguliwa. Sasa wale ambao walikuguide uliwawacha, saa hii wewe umepotea. Ona vile umepotea na watu wana